Hatimaye sasa mtazamaji, binti aliingizwa katika chumba cha kuhojiwa. Alianza kwa kuulizwa na team leader. Mahusiano yako wewe na huyu Kang Sang yako vipi? Siku moja baada ya kutoka gerezani, inaonekana kwamba basi aliingia katika ajali ya gari ambayo wewe ulikuwamo. Na si hivyo tu, basi baada ya kuuawa, tulilipata gari lako katika CCTV camera likionekana kwenye parking yake. Ulikwenda kufanya nini? Sasa unaweza kuona hapo pembeni Detective Joe akawa amefanya utu kidogo kumpatia binti kahawa. Anamwambia, tafadhali tuliza nafsi yako, ebu kuwa na utulivu, fanya vyovyote inavyowezekana, hakikisha unakunywa kahawa upate kutulia uweze kujibu sawa sawa. Sasa namuuliza tena, inaonekana simu ya mwisho ambayo Kang Sang amepiga alikupigia wewe, na inaonekana basi wewe ulimfuata baada ya wito uliopata, sio? Wakati huo basi mtazamaji, tunampata Detective Hang Junhua akiwa anawahi katika chumba hicho, lakini heri anamsimamisha. Umeshamuita mwanasheria wako? Fanya upesi kabla mambo hayajawa magumu. Mimi siwezi kuendelea kuchelewesha haya mazungumzo. Kwa hivyo sasa hii inakuachia wewe. Fanya vyovyote inavyowezekana umpate mwanasheria wako. Huyu binti asije kalala hapa. Mimi niko tayari kusupport. Hata mimi sitaki aingie katika shida. Sasa kijana anajaribu kujitetea. Anasema, lakini mwenye makosa ni mimi. Mimi ndo niliyemgonga yule bwana. Kwa nini anaingia kwenye shida mtu mwingine? Anajifanya kujisemesha kwamba hajui yule mtu, ikiwa basi binti Zoe anamfahamu. Anasema, mimi sijui kama Zoe anamfahamu huyu mtu, na sina uhakika kama yeye amehusika. Creo. Akamwambia ni sawa. Hata mimi najua kwamba basi Zoe huenda hana hatia yoyote, lakini hebu fanya kwanza vile ninavyokuambia. Sina kuuliza maswali wewe, kwa nini bado umekaa kimya? Ina maana hauelewi ama? Unatakiwa kujibu maswali. Choi? Basi hapo akakumbuka simu ilipopigwa na yule bwana Kang Sang. Alipojitambulisha tu kwamba mimi ndiye yule mliyemgonga barabarani. Binti alipomkumbuka akadondosha mpaka na glass. Sasa ndio anaingia Detective Hang Junhua. Akamwambia, chief, mimi nitafanya hii kitu. Mwambia, wewe toka nje. Amwambia, hapana chief, nataka kuifanya mimi hii. Anamwambia, kumbuka ya kwamba nimefukuzia hii kesi kwa miaka mingi sana. Nataka kujua Kang Sang, nini ambacho kilitokea kwake. Basi binti alianza kukumbuka aliyompata miaka 14 iliyopita, ile siku alionaswa na huyo Kang Sang mwenyewe na kufanywa kitendo cha ukatili. Basi neno pekee alilolitamka binti huyo tangu kuingia katika chumba hiki, anasema nani afadhali ameuawa. Basi bwana mdogo akamwambia Zoe, anamwambia nini? Hukutaka niseme hayo maneno, si ndio? Mimi naona ni afadhali ameuawa. Basi huyu bwana mkubwa akamwambia, bwana, chochote unachosema katika chumba hiki kina rekodiwa. Akamwambia, ni ukweli, lakini mimi nimesoma. Nimesoma katika magazeti na nimeona katika vyombo vya habari ile miaka 14 iliyopita. Huyu bwana alimbaka mtoto wa shule. Halafu baada ya kumaliza alichofanya, akaenda kumtupa katika ziwa. Je, nyinyi hamkutaka labda jambo kama hilo litokee? Lakini wakati huo team leader pana simu iliingia. Oh. Ya Detective Joe. Eh, unasemaje wewe jamaa? Bo? Eh, unasemaje? Sasa muamini ngoyo? Na kwambia, napchibongo chai pacha. Wale jamaa waliokuwa wanafuatilia kesi ya Lee Soyan miaka 14 iliyopita. Hatanikanyo. Wana alama za vidole vya Lee Soyan. Tumefananisha na vya huyu dada Zoe. Havifanani kabisa mzee. Jiongza bal maza.
Oya team leader ni ukweli bwana. Sisi tunaso. Hata sisi tumethibitisha kabisa. Chomu mali. Mwambie amwachie tu huyo dada. Wala si yeye. Hana hatia yoyote. Basi unaweza kuona ni kama Mungu alikuwa upande wa binti huyu. Leo amekamatwa ndio mara ya kwanza kufikishwa katika vyombo vya sheria. Lakini sasa pana vitu vinaenda upande wake kama Mungu anamtetea. Hapo tunamwona bwana Harry Borison bado anamsubiria. Sasa alipokuwa ameketi, Detective Hang Junhua alianza kufungua mafaili, na basi sasa binti anatakiwa kuandika maelezo. Ani mshikamirato chedero nega bunnum mare da padonga. Anamwambia tafadhali andika, chagua kuandika maelezo, au kama si hivyo basi utachagua njia ya kuhojiwa. Yani mimi niwe nakuuliza wewe unajibu. Sasa anatakiwa achague hizo njia mbili. Aandike yeye mwenyewe kilichotokea ama aulizwe maswali. Sasa kila akitaka kuandika kuna kumbukumbu zinamrejea. Anasikia ile sauti tangu alipokuwa binti mdogo. Ilikuwa ikisema yeye hatuwahi kumuua mtu yoyote. Na kijana alipokuwa jinsi anamwambia vyovyote takavyokuwa, bado mimi na wewe tunaweza kuwa marafiki. Sasa alimtazama usoni wakati kijana akiwa yuko bize. Kuna wakati kijana anatazama saa yake. Binti akaona kana kwamba mbona kama inaonekana anakawia hivi. Sasa kijana anamtazama anatamani kuelewa huyu leo atasema kitu gani. Kinyang yake acho. Akamwambia mimi naona ni chague tu njia ya kuhojiwa maswali. Kinyang sana mtu chiroko. Naona kuandika itachukua muda, alafu pia naona unaangalia saa yako kila wakati. Akamwambia mimi kuangalia saa sio tija, wewe tu unachotakiwa ni kuandika maelezo sahihi. Tangshante puliage jeongimde. Nega isseonim jukkeccho. Krom. Iron gichaneun gajeong da pilyo eopgo. Basi binti akaibua jambo ambalo linampa kidogo ujasiri. Kama vile anamlaumu sasa bwana mkubwa Hang Junhua, akaanza kusema kumbe ndio maana ulikuwa unajifanya unanifananisha mimi na Lee So-yeon. Ulipokuwa unaniambia nitamke jina lako na kulirudia rudia. Sasa nasema kumbe ulitaka ujue kama mimi ni Lee So-yeon ili kusudi siku kama hii ya leo nikiletwa hapa unitie tu ndani, sio? Ulitamani niwe Lee So-yeon na sio Zoe ili nipatikane na hatia, si ndio? Kwa hiyo kama ningekuwa Lee So-yeon ungehitaji hata kujua mambo mengi. Ama ningekuwa na hatia kwa sababu ningekuwa ni mwana wa muuaji. Fucking da ganyacha. Nega isyeonimyeon daren chingo chajeul pilyoda eopgeot. Anamwambia najua unaweza kukosa majibu, lakini ukweli ndio huo kwamba basi wewe ulitamani sana mimi niwe Lee So-yeon. Sasa hebu niambie. Unajisikia vibaya kwamba mimi sio? Wewe iroke pitorajeosseo. Hang Junhua alimjibu akamwambia Lee So-yeon hatowahi kumuua mtu. Hata kama ungekuwa ndiye, nisingeweza kuamini kwamba wewe umefanya kitu kama hicho. Ta saramul chukina. Anarudia tena anasema Lee So-yeon hawezi kufanya jambo kama hilo. Lee So-yeon ni binti mwenye ukarimu, mwenye busara na ni mpole sana. Anasema So-yeon, So-yeon. So-yeon sasa namtazama anatamani afunguke maneno yote yanayotoka ndani ya moyo wake. Asema So-yeon si mtu kama vile watu wanavyomfikiria. Ni mtu ambaye hakika hafai kufananishwa na mtu wa ajabu ajabu. Sasa binti moyoni mwake zikamjia kumbukumbu nyingi sana. Na ndipo alipoelewa kwamba basi huyo bwana anamthamini kweli kweli. Hayo yote limfanya aone ya kwamba yuko pahala salama. Asi bwana bibi huyo Zoe akamwambia kwa hiyo acha nikwambie tu hata kama ningekuwa Lee So-yeon ningekuwa mbele yako sasa hivi bado ningekurarua raru. Kijana akamjibu tangshine. Akamwambia hata kama wewe basi ungekuwa Lee So-yeon leo na ungefanya ulichosema unataka kufanya hisyo nimechukesa, bado mimi ningetaka uwe Lee So-yeon tu vile vile. Basi binti anajipata anatoka tu machozi. Kijana naye anatoka tu machozi. Tazamaji kumbuka kila kitu wanachozungumza hapo sasa kinarekodiwa. Lakini sasa wenyewe wanaingiaga katika hisia kali sana.
Imagine unaingia katika tukio ambalo kwa miaka 14 zaidi mbele. Yaani bado tu unakuwa unaendelea kuteseka nafsini mwako, unaungua tu. Maumivu tu. Kila ukikumbuka ni machozi tu. Basi wakiwa wanaendelea hapo, akaingia team leader. Anasema mwache ubinti aondoke. Mtu wake huyo, mpenzi wake Harry Bonson, ameshazungumza na ubalozi wao. Ubalozi wao umethibitisha kwamba hata kama tutamwachia sasa, tukiendelea na kufanya uchunguzi, basi hawezi kuondoka nchi. Basi alimwambia pole sana mrembo, na nashukuru pia kwa ushirikiano mkubwa uliouonyesha, na nakupa hongera pia kwa kuonesha kuwa jasiri. Haya ndo maneno ambayo aliyatoa wakati huo mtazamaji. Baada ya kusema hayo, basi anamwacha akiwa katika hali ya namna hiyo. Basi karibu sana mtazamaji, sinema inaitwa Silent Fury. Hasira ya kimya kimya, hasira ya chini chini, hasira ya ndani. Unajua pana mtu mwingine hakuoneshi hasira yake usoni, lakini matendo yake inakuwa ni Silent Fury. Amekasirika lakini matendo yake ndio yanasema. Basi hii ndio episode ya 26. Siku ile Mrs. Kim bwana, kama kawaida yake, huwa anaandaa chakula. Anapomwona mwanae hakuja mchana nyumbani, basi anampelekea mwanae kwa sababu anajua atakesha kule kazini. Nikisema mwanae namaanisha Hang Junhwa, sio mwanae wa kumzaa, lakini walikutana kwa jinsi hiyo wakati ambapo Hang Junhwa alikuwaga anaweka urafiki au anatengeneza urafiki na binti yake, ambaye binti yake wa kumzaa anaitwa Lee So-yeon. Sasa Lee So-yeon mwenyewe ndio huyu hapa ambaye sasa anakana jina lake, anakana hiyo identity yake, utambulisho huo. Anataka yeye atambuliwe kama Zoe, na hii ni kwa sababu anapokuja Korea, Korea hii inajua juu ya historia ya baba yake, kwamba baba yake aliua watu zamani. Kwa hiyo huyu binti alisoma kwa tabu sana, ikisemekana kwamba yeye ni mtoto wa muuaji. Sasa hiyo ni picha ambayo yeye mwenyewe binafsi haipendi. Ndio sasa ametoka huko ndani kuojiwa. Harry anamuuliza vipi, uko sawa? Binti anamwambia niko sawa. Twende nyumbani. Jamaa naye anamjibu haya, twende nyumbani. Binti naye anarudia sawa, twende nyumbani. Basi kijana yuko tu hapo pembeni anatazama. Haya ni maneno ambayo yeye aliwahi kumwambiaga binti huyo Lee So-yeon walipokuwa wametekwa. Alimwambia leo tutakwenda nyumbani. Na binti akapata kufarijika kwamba leo kweli tutakwenda nyumbani. Yalikuwa ni maneno ya faraja sana. Sasa anayoona hayo maneno binti hajawahi kuyasahau. Walipokuwa wanakata kona, binti alimuona Mrs. Kim. Nadhani umemuona jinsi alipomuona tu yule mama, binti akainama. Yule mama naye alipomtazama yule binti, unajua mtoto wako ni mtoto wako tu. Yaani kuna namna anaweza kawa amekuwa mrefu, mkubwa, mnene sana, lakini pana kitu fulani ambacho ukikitazama kwake, unaona kama huyu mbona ndiye huyu? Sasa mama anamtazama binti, picha inakuja inakataa. Unadhani atafanya maamuzi gani mama huyu mtazamaji? Anamtazama binti ambaye basi amempoteza kwa miaka 14 na sasa anapita mbele za macho yake. Unafikiri atafanya maamuzi gani? Akaanza kukumbuka namna binti yake anavyokuaga. Ina mainama ile. Mtazamaji, je, leo atakuwa amekutana mama na mwana? Haya basi tutakutana katika episode ya 27.